hakuna mambo ya kupembeleza wanasema punda kwa mteremko. Mambo kama ni mawili is either unafuata ama wa Kenya wabanduke, wakubandue. Na hiyo ndio tumesema, and that one does not need to sit together. Wewe unasikia yale ambao wanataka kusikia na wanajua. Simamo ni ule ya kwamba mambo ya maongezi ni mambo ya position na conmanship ambayo sisi hatuungi mkono. Sisi tumekuwa na dialogue kuanzia 2007, tukakuwa na dialogue pale. Tukakuja tukakuwa na dialogue pale 2017 baada ya handshake tukakuwa naye BBI. Tumekuwa na ile dialogue ambayo ilikuwa Bomas of Kenya, ambayo ilikuwa inaongelea mambo ya After Finance Act, Finance Bill ambayo ilikuwa 2023. Lakini baada ya kukaa pale tena wakarudia yale. So hiyo inamaanisha kwamba hii mambo ya dialogues zote ni useless. Ndio tunataka wananchi wanasema wanataka action, na ile ambayo wanataka kama rais asipofanya hivyo abebe virako aende nyumbani. Waulize pia rais leo ya kwamba umefukuza wale ma CS. That one is not enough. Yale ambayo wananchi wanataka, wanataka kuona pia wale ma principal secretaries ambao pia wameinvolve na mambo ya corruption, pia wao wafuate mkondo. Na vijana pia wanajaribu kuuliza ya kwamba kama kuna wale wale advisors wako, economic advisor, wanataka pia wale pia waende nyumbani, kwa sababu wale ndio wanaleta, wana misadvice na kuchukua mkondo ambao unafinya wa Kenya, ambayo inafanya wa Kenya wanaandamana na washtakiwe, kwa sababu hatuwezi libia madeni na kusukuma wa Kenya, na ile hali watu ambao waliba pesa Eurobond wako ndio wanaku advise. Hii ndio inafanya wa Kenya wanakosa kwa imani na serikali yako. Watoleo hiyo mambo ya house levy, ile mambo unataka kuleta ya chief awataki. Sasa hiyo ndio sauti ambayo rais anafaa asikize. Kina Khalwale wanasema ati CDF iondolewe. Hawajui umuhimu wa CDF ni nini. Hii CDF inafanya maendeleo inafika. Na mimi nashangaa na wale wabunge wa Kenya Kwanza. Nyinyi ndio mnafanya wananchi wa Kenya wanakosa imani na nyinyi wabunge wa Kenya Kwanza, ambao mnakuwa an extended hand of executive. Mnaitishwa kule State House, mnapatiwa instruction. Na sisi tulipatiwa nguvu na wananchi. Kama tungekataa ile mambo ya bill ambayo ilikuwa katika ililetwa na ikakatazwa ikakataliwa na wananchi, hizo vifo ambazo zime happen azinge happen leo. Wabunge kuanzia mkirudi, tukirudi kule Tuesday, lazima tusikize wananchi ambao walituchagua sisi. Hamukuchagua na president, hawezi akakufuta wewe, ni mwananchi peke yake ambaye ako na nguvu. Na uwezi ogopa ku oversight executive ati kwa sababu ati utapata maendeleo. Maendeleo itakuja kwa sababu kuna pesa ya CDF ambayo itafanya kazi bila hata kwenda State House.